What started as a normal romantic relationship turned tragic for one family in Ikonyero village, Kakamega County, after their kin was found dead at her lover's home after disappearing for days. Vile msichana aligundua watu wanamwambia, ah, huyu kijana mwenye umeanza naye urafiki ni kijana mbaya, si mtu mzuri, ni kama jambazi. Naye sasa akaona, akaambia kijana, sitaki uhusiano. Ile tu kukataa sitaki uhusiano na kijana akamwambia nitakumaliza. Sasa huyu kijana aliona huyu msichana amejua weakness yake, amejua ni jambazi, labda atatangazia watu nini, akaona acha amalize hiyo maneno iende hivyo. According to family members, the deceased, who is 28 years old, Pauline Mukolwe, is said to have had supper with the family on the material day, then went to bed. Alikuwa rafiki yake. Ikawa siku akasema huyo kijana alimpusuu simu yake. Yule alimpusuu simu, akamwambia twende na wewe. Huyo msichana wangu mjukuu alikataa, akasema, mimi siendi. Hata kama ni simu, enda tu nayo. Na huyo kijana akaenda na simu. Sasa hiyo jioni tulikaa tu na mtoto vizuri. Akatoka kidogo. Tukakula sapa. Sasa sijui vile ilifanyika. Ndio asubuhi yenyewe tunapata ripoti ati mchukua kamekufia wapi? Matetie. Wakati nilisikia maneno ya hiki hivyo, nilikuwa nimeenda kazi kidogo, kazi mimi ni mama wa kushughulika wa jua kali. Wakanipigia tu simu wakaniambia hawakunificha ati msichana wako amekufa. Nilitoka mahali penye nilikuwa nikaenda paka mochari nikapata msichana wangu amelala. Vile nilienda mochari nilipata anatoa pofu ya damu. Alafu shingo hii ilikuwa imefura, alafu imegeuzwa hivi. The family says the suspect could have committed the act after his cover of being a suspected thug was blown. Huyo kijana alipigia huyo mama anaitwa Magi simu. Na hakutumia namba yenye anatumianga kila siku. Alimtumia namba ingine. Na huyo mama anasema huyo kijana alimpigia simu. Akasema mimi ni Aizo na mimi ndio nimeua Pauline. Huyo mama anasema, huyo kijana anasema, vile niliua Pauline nataka nipeane 2000, kwa hiyo matanga yao mimi nishajitengeleza kitambo, nipeleke matanga 2000 iwasaidie. Yaani hii 2000 kujitengeleza ati hata wawezi kunipata. Wawezi kumpata na wawezi kumfanya kitu hata maskari wakimshika. What shocked the family most is the fact that the suspect, who is also a border border rider in Kakamega, bragged on how he would evade authorities and even pledged to contribute 2,000 shillings to cater for her funeral expenses. Akasema kwamba amekosana na huyo kijana, amemkundua kwamba ni chambazi na akakuwa na mtrete na kila wakati atafanya nini? Atamaliza. Na kufikia hiyo wakati mwenye alisema kwamba anaweza kumaliza, ndio atakujua vile alifika hapa. Na msichana ilifika wakati akasema mimi sitaki huyu kijana, huyu kijana anafanana kama gaidi, kama mwizi, kama nini, nani kama uliza mlipatana namna gani. Na ndio ilikuwa hivyo. The deceased body is currently at Kakamega County Hospital mortuary with the grieving family making final preparations to lay their daughter to rest on Sunday. Akachukua huyo msichana akaenda naye. Sasa hiyo pato imetushangaza na tuchui tutaanzia hapo tamalizia hapo, lakini hatuna ukweli kamili ya kuchua kwamba alimchukua acha ama alimpata acha. Lakini tutakuwa amekuja ameshakula sapa hapa amelala.